Mombasa Maximum Hearing Outreach Ministry inawaalika kwa ibada kubwa ya Hearing Pool ikiongozwa na Apostle Daniel GM, mtumishi wa Mungu anayetumika kwa njia kuu kupitia unabii, ukombozi na uponyaji. Walete wote wenye kusubuliwa na magonjwa kama kifafa, ukimwi, utasa, uwazimu na shida zingine mbalimbali. Itafanyika tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka huu, na ibada hiyo itapeperushwa live kupitia ETN TV, Nyagoseta TV na Maximum TV Kenya. Tuko hapa Moshomoroni karibu na shule ya New Hope Academy. Kwa maelezo zaidi piga 0717358579. Jo uweze kupokea uhuru wako. Kasi gani? Mwalimwambia kata kiungo ya mwanaume lini? Hiyo kitu mlisema kata lini? Hiyo kisiri ya mwanaume mlisema kata lini? Tarehe ngapi? Tarehe 3. Ufalme wenu ni gani? Ufalme wenu hapo chini. Chini. Hapa. Funguliwa haraka. Araka. Kila mmoja apate uhuru wake. Mheshimiwa yeye. Mmemfanyia nini na nini wewe? Mmemfanyia nini nyinyi madhabahu? Mlifunga huduma? Wewe umekuwa popo? Choma. Piga. Bazua. Una kazi? Una kazi nini? Hatuna kazi. Tunasema choma, piga hao. Choma kabisa. Piga hao. Na nini ingine tunawaweza na sacrifice? Nini mbona mnanini? Huyu ametoa sacrifice, amewafanya aje? Ameharibu. Alafu umefanyika nini? Ameua. Alafu kumeenda aje? Mwingine naye akaleta hapa. Mwingine akaleta. Aleta kiti. Akaleta tena. Ya kupika. Akafanya maneno tena akakuja kutuua kabisa na sacrifice. Huyo nikimpata kwa hapa. Ndio hiyo. Unajua amefanya maneno mapana. Amefanya. Alete hiyo ni pastor. Mimi nakujaje hapa? Nauliza. Sitaki akombolewe. Nauliza. Huyu sitaki kabisa, mwachane tu aende. Pastor mnampeleka wapi? Mimi nataka huyu ateseke. Kwa nini pastor? Kwa nini muokoe huyu? Mko na hasira na pastor. Kwa nini muokoe huyu? Huyu ni afe. Ni afe. Kwa bwanake sirudi. Mnaua lini? Kwa bwanake sirudi. Kafara kesho kutwa tarehe 17. Niachani. Tarehe 17. Kafara ni 17. Mwezi gani? Mwezi huu. Eh. Isipokuwa Jumanne. Eh. Uipakaende. Eh. Uipakaende. Eh. Na kienda naenda na wewe. Akienda naenda na mimi. Hiyo ndio uzuri ya kuwa manabii. Ngeni chukuru. Ngeni. Kimia chukuru. Namaliza nguvu zenu na ora kila nguvu zenu zote tunamaliza. Mbona kwani nyinyi mnyama gani? Nyinyi mnyama gani? Funga macho yako. Leo kaniambia bila umetumwa. Mwana wako anafikia mimi ni mkubwa. Nimekupamata saa hii. Tunasonga damu kumwangikie hapa, tunatoa damu saa hii. Hapa ni damu saa hii. Wewe unataka kumwangikie. Wakuu, jamu umetumana, umetuma malikia. Kwa hiyo mimi mtazo umekuta malikia. Nimekuta kwazi. Niambia kazi nimekuta. Sasa wana. Nimesema out. Toa ndani yote. Toa magonjo yenu. Toa yote. Mulipata wapi? Toa yote. Toa yote out. Out. Kwa hii kifua naweka moto. Naweka moto kwa hii kifua. Hakuna yenye inabaki kwa tumbo. Toa yote. Yote kwa tumbo. Toa yote. Out. Nimeweka moto. Nasema yote. Toa.
Toa kila magonjo. Kila magonjo. Toa magonjo. Nasema toa. Nasema toa. Nasema toa. Kwa hiyo magonjo. In the name of Jesus. Papa ninaweka huyu kijana huru. Nafunja kila madhabahu. Nafunja kila maagano. Natangaza kwa damu ya Yesu Kristo. Huyu kijana ako huru. Nimefunja kila ibada zote za miungu na kila utawala. Nateketeza kila roho yote ya kifo na wote wanayomwandama usingizini. Hiyo covenant zote zilifanyika kinyume naye. Nafunja katika jina Yesu. Hizo mapete zote za kimapepo. Nimefunja katika jina Yesu. Nimekuweka huru young man in the name of Jesus. You are free. You are free in Jesus' name.